Gen men, let's go. Do it for the many. Ni Kizz Daniel kwa mwaka huu 2022 ameweza kuiandika historia Qatar. Usiku kuamkia hii leo namaanisha Novemba 23 kwa Qatar katika mashindano ya FIFA World Cup, ambapo msanii huyu kwa siku ya jana kupitia FIFA Fan Festival huko Doha ilikuwa ni zamu yake kuweza kushare love pamoja na mashabiki ambao walikuwa wamekusanyika katika eneo litwalo Alivyoiandika Park na kufanya performance ya kikubwa. Kama nilivyokuambia, FIFA Fan Festival ni matamasha ambayo yanafanywa na wasanii ambao selected kwenye mashindano ya kombe la dunia, ambapo ni venue maalum inayokuwa imeandaliwa watu kukusanyika kwa pamoja kuweza kushuhudia ni kutazama mashindano ya mpira miguu ya FIFA World Cup ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini wao wanatazama kwenye big screen kutokana kwa maybe hawajapata nafasi ya kuhudhuria live, na sio kwenye sehemu ambayo inakuwa imetengwa kwa ajili ya watu wanakuwa pia wanapewa na burudani ya muziki. And kabla ya msanii Kizz Daniel kuna wasanii wengine ambao tayari walikuwa wamekwisha kufanya performance kwenye schedule kama Diplo, na siku ya jana ni Kizz Daniel, na wasanii wengine ambao tuhusu kwenye tarehe tofauti ni Nora Fateh, Trinidad Cardona pamoja na Kevin Harris. Sasa nataka uone kile ambacho msanii Kizz Daniel amekifanya, yani kuitimiza ndoto yake kwa kuipeleka BUGGA na CAF kwenye mashindano haya ya kombe la dunia, yani alivyoimbisha performance ambavyo ilikuwa na mapokezi makubwa kwa mashabiki, lakini mwenyewe alivyokuwa energetic on stage kupatia kile ambacho alikuwa amejipanga kukideliver kwa mashabiki zake. Tazama picha hizi pamoja na video za msanii huyu huko Qatar Doha. Hii hapa ni SNS Manager.